wetu sahihi ni gavana wa Kitui Malombe. Ako hapa na sisi. Na pia tuko na gavana wa Makueni. Nitamuita hapa kuja aongee, lakini watu wa Machakos, I want to assure you. Kazi nimefanya ama sijafanya? Kazi nimefanya ama sijafanya? Niendelee na kuwafanyia kazi. Nitaendelea na kuwafanyia kazi. Na senator Kina, my friend, you are the senators who are supposed to protect us from Senate. Sasa unaniambia hospitali zinaenda. Zinaenda mkifanya nini kama masenator? Tupiganieni. No, you also have to fight for us because kila mtu wako na kazi ya? Si kila mtu wako na kazi yake? Wao watupiganie. Wakituletea pesa, waangalie vile na sisi tunatumia nini? Pesa. Na mkitupatia pesa yenu, tunataka pesa ya Wakenya, tunataka kuhakikishia sisi tutafanya kazi vizuri. Baito ae. Baito. Nimuombe uya. Nimuombe uya. Teka leteke ndokeba. Tiwa. Tweke teka leteke ndokeba. Na siasa nini tuyeka na nasio. Sini sawa? Siasa ndogo ndogo tuachane nayo. Sisi kama Azimio, sisi tulisema hatutaki handshake. Tunataka tu kweli ufanye nini? Ufuatiliwe, sini sawa? Na wale wako pande ile nyingine waendelee na kazi yao pande ile nyingine. Sini sawa? Kwa sababu sisi wote ni wa Kenya. Na hii Kenya ni yetu. Mimi sina mengi ya kusema, ningependa kumuita sasa. Nitamuita chama.